Karibuni mpenda mtazamaji katika channel yangu mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii ni mwaleteni upishi wa kupika mkate wa mayai mlaini sana na ni mtamu ajabu. Makini kanami hadi tamati. Katika kibakuli chako cha kiasi utaweka sukari kikombe nusu, fatilia na mayai masita. Na kisha utachanganya kila kitu mpaka mchanganyiko wako ufure. Imenichukua takribani dakika 7 mpaka mchanganyiko wangu kuwa hivi, na kisha nikaweka vanilla ila sio lazima, na utaweka na iliki na chumvi kidogo na utaendelea kusaga takribani dakika 1. Na mwishowe kabisa utaweka unga wa self-rising kikombe kimoja. Unga wa self-rising ni unga ambao uko tayari na baking powder. Na ikiwa hauna unga huu, utatumia unga wa ngano wa kawaida na utaweka na kijiko kidogo kimoja cha baking powder na utaendelea kusaga mpaka mchanganyiko wako uchanganyike vizuri. Na mwishowe kabisa utaweka mchanganyiko wako kwa baking pan yako, na kisha utaweka zabibu ila sio lazima ikiwa hupendi zabibu. Na kisha utabake mkate wako kwa moto wa 180 kwa dakika 25 ama 30 mpaka mkate wako upikike vizuri. Na baada ya dakika zako mkate wako uko tayari na unaweza kutolea kwa chai yako ya maziwa na nyama kavu na enjoy mkate wako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmependa. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine za mkate, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.